Mimi ni mkulima wa ng'ombe, niko na ng'ombe tano kwa sasa na ifa mbili, na nilianzia na ng'ombe moja, nilikuwa nimepewa na mama yangu kama zawadi. Na kwa saa hii nakamua ng'ombe ine, na zile na dry, na kwa sasa nauza 50 liters per day. Sasa nataka kuongeza hizo ng'ombe niwe na at least 15 cows. Niwe kama next year niwe nakamua at least 150 liters per day. Hata najua kama panya ikiingia kwa sababu ya harufu ya molasses inatoboa. Sasa so, ukiwa ujaona nakuta hiyo pande moja imeoza, inakuwa mbolea. Sasa ile nzuri ni kushimba shimo. Sasa nataka kuhimiza vijana kama mimi, wale tuko na watoto shule, tujishughulize na ukulima wa ng'ombe. Siwe tunategemea sana kazi za ofisi, na hata wale wako kwa ofisi wanaweza fanya kazi ya ukulima.